Πάμε από. Για λάχο να είναι. Ρεβέστα να είναι. Τόμπι. Τόμπι να είναι. Βιλάια. Ταράφα. Katika usafirishaji wa wanamgambo, magari ya watu binafsi, mashirika na serikali yalitumika. Italia.
Baada ya kupokewa katika kambi, wanamgambo walipimwa ili kuhakikisha legeza tumbo kabisa kabisa, umesikia? Weka mikono hivi. Mafunzo ya kijeshi na maarifa ya kujihami porini ni moja ya mambo ambayo kila askari ni lazima ayajue. Wengine walipangwa katika vikosi vya kutumia silaha kubwa kama vile mizinga ya aina mbalimbali. Mbinu za mashambulizi za askari wa miguu wakiandamana na vifaru ni moja ya mafunzo muhimu katika elimu ya vita. Kila kikundi kilipomaliza mafunzo yake kilikwenda katika uwanja wa mapambano. Kabla ya kuondoka kwenye kambi za mafunzo, wapiganaji wapya waliagwa na wakuu wao ili kuwatia hamasa na kuwaeleza jukumu lao katika kutetea uhuru na heshima ya taifa letu kutokana na uvamizi wa ardhi ya Tanzania. Ili wakiweza bahatika kuzaliwa vizuri na waishi kwa raha. Tunagombea ardhi yetu, hata hewa ya Tanzania ni yetu. Ni lazima mjue hayo ya nyuma. Kwa hivyo,
nimalizia kusema sisi wote tusaidiane, tusaidie viongozi wenu na viongozi watawasaidia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu! Kidumu siasa ya ujamaa na kujitegemea! Kidumu! Kidumu milele fikra za mwenyekiti wa CCM! Kidumu! Asanteni sana. Katika uwanja wa mapambano, askari wetu waliendelea kutayarisha mipango ya kumtoa kabisa adui hadi nje ya mipaka yetu. Ili kusafirisha zana na silaha mbalimbali, wanajeshi wetu walitengeneza viwanja vya ndege vya muda kuwezesha vifaa vifike katika sehemu ambazo zilikuwa ngumu sana kupitika. Baadhi ya vikosi hodari vya majeshi ya Tanzania vililazimika kupita kwa mguu katika sehemu zilizojaa maji, matope na msitu mnene ili kumzingira adui. Katika sehemu nyingi walizokomboa, wanajeshi wetu waliwakuta wazee na vikongwe ambao walinusurika kuuawa wakati majeshi ya Amin yalipovamia nchi yetu. Baada ya kufukuzwa sehemu ya Kyaka, majeshi ya Amin yalikimbilia Mtukula na kujenga ngome imara. Tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 79, majeshi ya Tanzania yalishambulia ngome ya adui ya Mtukula. Wengi wa Amin walikufa na wengine walikamatwa mateka.
waliosalimika walitawanyika ovyo na kuacha silaha nyingi ambazo zilitekwa. Halo mtu, angalia kule. Eneo la Kagera lilikombolewa kikamilifu tarehe 22 Januari mwaka 1979. Kwamba hali tafanya. Huyu jamaa kitu majumba yalikuwa. Kini mbaya. Wala hili mbaya. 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 Bien peke yake. Wanaona sasa? Ah, una figo lake nimeona kimekuwa mzuri zaidi. Figo takatifu hii. Bila jumba ile kuongoza lile kama kuongoza wote walimenyuma. Basi mimi nafikiri kwamba huyu jamaa tendo lote kusema. Adui akawa amefukuzwa kabisa katika ardhi ya Tanzania aliyokuwa ameikalia. Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, ambaye alifuata kwa makini kila hatua ya mapigano, aliwatembelea wapiganaji wetu huko katika uwanja wa mapambano na kukagua maendeleo ya vita. Akifuatana na makamanda wa vikosi mbalimbali, akiwemo mkuu wa majeshi ya Tanzania, Luteni Jenerali Abdalla Twalipo, Mwalimu alionyeshwa silaha mbali mbali zilizotekwa katika kuikamata ngome ya Mtukula. Na kama kawaida nataka kuona na vile vinaleta music alikuwa asipige mbali na kamanda vikundi vile vifunda. Inaelia sana katika bunduki. Inapia kelele sana utafikiri mshinda. Na kufika usiku kwenye handaki, utafikiri labda ni kila kubwa sana. Itafikia hii kuongeza sauti, great shock. Na vile vile inaongeza range, effective range ya wakoni. APC hii huwa inatumika katika kubebea askari wa kikundi ambayo inajawa 18 kwa jumla na 22. Hili zinga yote huwa anatumia wakati anapopeleka askari wake mikatari au kwa haraka, kwa sababu unaona kwamba uwezo wa kusonga mbele ni wa haraka zaidi, kwa sababu ni mobile. Kwa hiyo anapofika askari wake naye kwenye object wanaanza kushambulia, yeye anarudi kwenye cover askari wake. Thank you.
ndugu mwenyekiti. Nchini kote, wananchi mijini na vijijini walitoa michango ya aina mbalimbali kusaidia mapambano. Kumuondoa huyu nduli aliyetuingilia nchini mwetu. Leo najitoa mwanzo kuwapelekea ndugu wananchi walio katika vijiji hiki. Waelekea kwa watoe mchango wa hali na mali. Na leo namaanisha kusema kwamba mimi mwenyewe natoa ng'ombe watatu na wajinia mawili ya mahindi. Asante mwenyekiti. Kwanza mimi huyu nduli sasa nimesikia hapa nchini kwetu. Sasa kuna sikia kwenye maridio natangaza nduli anaua ndugu zetu huko sehemu za mpakani. Kwa hiyo mimi kwa mchango wangu binafsi natoa jeni ya moja la njugu mawe ili niweze kusaidia vijana wetu. Kwanza kabisa mimi binafsi natoa ng'ombe watatu kwa ajili ya kumuondoa huyu fashisti aliyeingilia nchini mwetu mwezi uliopita. Alafu itoshe mimi nikiwa kama balozi nitakufikisha ujumbe huo na imani kwamba nitaeleza wananchi vile vile tuongeze juhudi ya kilimo kwa ajili ya kinga baadaye. Wajumbe na washukuru sana katika kuitikia wito wa mchango wetu wa kupeleka kwenye mapambano. Naomba muambie mabalozi wafanye haraka haraka kuchanga mchango wa uhakika hapa Tawini na sisi tuwakilishe kule wilayani. Asante sana. Kwa upande wa mifugo, kiasi cha ng'ombe 75,000 pamoja na maelfu ya mbuzi na kondoo walikusanywa katika nchi nzima. Ndugu wanakamati, jumla ya ng'ombe zote sijui ni kiasi gani. Ndugu mwenyekiti, jumla ya ng'ombe wote tulishapokea ni 318. Jumla ya ng'ombe zote ni 318. Asanteni. Wananchi wengine walitoa damu kusaidia askari walioumia vitani. Viwandani na maofisini, wafanyakazi waliongeza saa za kazi kama mchango wao kwa vita. Ingawa huu ulikuwa wakati mgumu kwa Tanzania, wananchi walionyesha kukomaa kisiasa kwa kuwa watulivu na kuendesha shughuli mbalimbali bila kubabaika. Mkutano wa kimataifa unaojulikana kwa jina la kundi la nchi 77 ulifanyika mjini Arusha kama ilivyopangwa na bila hitilafu yoyote, wakati nchi ikiwa katika hali ya vita. Vita sasa viliingia katika hatua nyingine. Baada ya Idi Amin kutamka kwamba ataendelea na kutekeleza hatua ya pili ya kuishambulia Tanzania kwa kupiga mabomu miji ya Mwanza, Tabora, Dodoma na Tanga, Tanzania ililazimika kuhakikisha kwamba usalama wake utakuwa wa kudumu. Hivyo ikawa lazima kwa majeshi ya Tanzania kumsaka Idi Amin ndani ya Uganda na kumtokomeza kabisa. Tunamtazama vizuri, tunafanya hesabu nzuri.
Makamanda wa vikosi mbalimbali waliwaeleza wapiganaji wetu juu ya wajibu huo. Tarehe 22 Januari tumemtoa katika vilima hivi tulivyokaa. Wajibu wetu mkubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba mlima ule wa Katera tunaouona ni lazima tuuchukue na uwe mikononi mwetu. Kwa muda mrefu tumesubiri na sasa tumepewa amri na amiri jeshi mkuu kwamba nyoka huyo lazima tumwangamize. Naomba tukubaliane. Kama kuna mtu atarudi nyuma, tuna hiari kurudi nyuma kuvunja ile daraja la Kagera na tukae huku huku mpaka tumehakikisha kwamba hakuna yeyote atakayerudi mpaka Nduli Amini amekamatwa na kuuawa. Wapiganaji wote walipokea wito huo kwa nia moja na waliazimia kumwangamiza kabisa adui. Pamoja na majeshi yetu walikuwamo wapiganaji wananchi wa Uganda waliompinga Idi Amin, ambao walipigana bega kwa bega na majeshi ya Tanzania. Askari hao waliongozwa na Kanali Tito Okello, Luteni Kanali Oyite Ojok na ndugu Yoweri Museveni. Majeshi yalisonga mbele kuelekea miji ya Masaka na Mbarara, ambayo ilikuwa ni vituo vikubwa vya vikosi vya mauaji ya majeshi ya Nduli Amin. Wakati huo huo, adui naye alikuwa anajitayarisha kupambana na majeshi ya ukombozi. Wapiganaji wetu walijiandaa kikamilifu katika kuishambulia miji hiyo iliyokuwa ikilindwa vema na majeshi ya Amin. Mbinu za hali ya juu zilitumiwa katika kutayarisha mashambulizi ya miji hiyo. Ilikombolewa mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka 1979. Majeshi yetu yalipokewa kwa shangwe na wananchi waliokuwa wamekandamizwa na utawala dhalimu wa Idi Amin kwa miaka minane. Kambi kubwa ya kikosi maalum kilichojiita kikosi cha kufa na kupona ilitekwa hapo Masaka mapema alfajiri ya tarehe mosi mwezi Machi. Mji wa Mbarara uliokuwa miongoni mwa miji mizuri nchini Uganda uligeuka kuwa magofu matupu. Pia kambi kubwa ya kikosi cha Simba iliyokuwa karibu na mji huo ilitekwa. Katika juhudi za kutafuta usuluhishi wa vita hivi, mwenyekiti wa kipindi hicho wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, OAU, Rais Jafar Numeri wa Sudan, alitembelea Uganda na baadaye Tanzania. Tangu mwanzo, OAU ilikuwa imeshindwa kutoa tamko rasmi kulaani kitendo cha uvamizi wa majeshi ya Idi Amin
kwa ardhi ya Tanzania. I come as the chairman of the mighty of the OU and as a prisoner of Sudan and as a friend to Idi Amin. Katika mazungumzo na waandishi wa habari huko uwanja wa ndege wa Entebbe, Rais Lumeri alisema kwamba alifika Uganda kupata maoni ya Idi Amin kuhusu ugomvi huo wa nchi mbili zilizo ndugu.